Aise, mambo vipi Burundi? Pia ni furaha kubwa kabisa kukutana nanyi katika kipindi cha Buja na wanaharakati. Moja kwa moja niko kwenye ukumbi wa Gera Plaza. Nimeweza kukutana na pamoja na Rally Joe na siku ya leo yuko special sana katika ukumbi huu wa Gera Plaza na kuweza kuifanya mambo ambayo iko poa. Nikwambia tu usahau ku like, ku share, ku subscribe vipindi vyetu tofauti kupitia Memes TV Burundi. Comment zako ni kitu ambacho kinaweza kaifanya tukaze na tuendelee kuwa juu sana zaidi. Hata nimpe nafasi Rally Joe. Vipi mambo Rally Joe? Poa sana kaka. Ko fresh. Niko fresh kabisa. Naona umewaka mzee. Kawaida tu. Fresh ni. Basi hawezi kosa vyote. Yes. Hivi Rally Joe ni mtu gani katika muziki wa Buja Flavor? Rally Joe ni mwanamuziki kutoka Burundi, ni mwanamuziki anapenda nchi yake, ni mwanamuziki anapenda kuimba kwa lugha yake, nasema lugha ya Kiburundi. Yes. Alafu ni mwanamuziki naweza kusema ame pewa bahati ya kujinyakulia tunzo nyingi tofauti. Kitu kama hicho nakiongea kwa sikipo, si ati ni vitu ambavyo ni vipo ambavyo vipo. Ni bahati nimepataga nikanyakua tunzo nyingi kwa competition tofauti, nimekuwa na wengine wasanii wenzangu kama Isangani Award, kuna Primuzike, kuna Top 10 Tribe, kuna 10 in 1 na zingine zingine. Yeah. Na ni msanii ambaye naweza nikasema alianza 2004 kufanya music na bado size inaendelea kufanya music. Yeah. Yes, Rally Joe ni msanii ambaye tunamkubali. Kina kipindi ambacho ulikuwa ukishamiri, umewaka, ukatoka kwa Coco Fresh katika mziki wa Buja Flavor, lakini ikafikia muda punde tu ukakuwa umepotea kabisa. Na imekuwa tatizo gani? Sijawahi potea hata siku hiyo moja. Yes. Kwa sababu mimi naweza nikasema siku zote nilikuwa niko natumika. Lakini kuna naweza sema wakati kidogo nimekaa kimya na hapo si ati nimekuwa nimepotea. Nadhani hata ukiwa uko unakula chakula unakuwa unapumzika. Yaani unapumzika kidogo baadaye unaendelea. Muda huo nilipumzika kidogo kwa kufikiria naweza nikatokelezea tena kivipi. Jikisi sikuwa na kivingine. Na baada ya hapo nilitoka na zingine nyimbo na video tofauti. Nilikuja na nyimbo tofauti, kuna inaitwa Sumako, kuna inaitwa Forever, ni gospel. Na zingine tofauti zipo. Kwa nilikuwa nasema hivi, so wengine wako wanatumika hivi. Acha nikae kimya nijongee nyuma kidogo nifikirie. So nifanye nini, nije kivipi? Si ati ni ukimya, ati nimekuwa nimeshindwa ama nimenano. Nilikuwa niko na focus. Na muziki wa Buja Flavor unazungumziaje? Muziki wa Buja Flavor nikisema pale unafikia kwa sasa, si ati ni pabaya, ni pazuri. Kwa ukiangalia miaka iliyopita huko nyuma naweza nikasema sio mamoja na hivi. Kwa sasa kuna hatua fulani na pia kuna vipaji tofauti vingi vipo vinazaliwa. Naweza nikasema wakati wetu sisi tulikuwa tuko wachache. Tulikuwa tunapambana tuko wachache sana, lakini sasa hizi vipaji viko vingi sana. Ndio kitu ambacho kinaosha kama music hapa kwetu. Kitu ambacho naweza nikasema ni kitu kina naweza nikasema support sana sana kwa upande zote, iwe kwa ma presenter wa nani pia hata nyinyi. Ni kitu ambacho naweza nikasema kinahitajika sana kifikie kwa point yenye tunahitaji wasanii wote, bila kuangalia ati huyu, lakini wawepo ku promote music ya hapa kwetu kiwango ambacho sote tunahitaji. Yes, kesho ikitokea unapata mamilioni kupitia kazi yako ya muziki, ni kitu gani ambacho unakijifikiri wewe kama Rally Joe unaweza kukifanya kikailetea faida nchi yetu? Ni vitu vingi tofauti. Siwezi nikasema ati naweza nikasaidia watoto wa barabarani kuwatoa kwa barabara, kwa sababu hicho mimi siwezi hata kiweza. Hata inchi wako tu, mimi hiyo sio kazi yangu. Kitu ambacho naweza kufanya kwa upande wangu, kwa sababu napenda music, huko ndo naweza nikaelekeza pesa zangu na nikasaidiza watoto wadogo kuwafunza kwa yani kuna vipaji vingi hapo, lakini vinafichwa kwa sababu kuna wengi hawana pesa swati ya kuingia studio ama ya kutia zarani vipaji vyao. Unaelewa? Sasa mimi naweza kusema kitu ambacho nikafanya, Mungu akinisaidia, naweza nikatafuta shule ya kufunza muziki hapa kwa upande wangu, kwa sababu mimi napenda muziki. Kile kitu ambacho niko nacho ndio chenaweza nikapea wengine hivyo. Umeshawahi kujifikiria kufungua lebo lako na wewe kama Rally Joe? Vitu kama hivyo ni ndoto yangu, lakini unajua kila kitu kunahitajika pesa. Ya tena si pesa ndogo. Akili ninayo,
na vitu ambavyo zani kafanya kwa akili yangu vipo, lakini upande mwingine pesa huwa inahitajika, kwa sababu zikafaa kila kitu bila pesa. Lakini Mungu akisaidia vitu vikatokea, kwa sababu kuna watu wengi wanaelewa ma project za watu. Ukimwadisi unamwambia mimi na project fulani nataka nifanye kina kina hiki, ni kuna watu wako nje ya nchi tena wa Burundi wanaona ile watu wazao waka support na wanaweka pesa zao, na basi tunaendeleza vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho unakiona na unakichukia kabisa katika muziki wa Bujja Flavor na unaona kuwa ni kitu ambacho kinaifanya muziki wetu usisonge mbele? Asante sana kwa hilo swali. Cha kwanza mimi nachukiaga ni wasanii hatupendani. Kwanza hatuna umoja. Hiyo ni kweli, na kila maana nikikuwa kwa microphone, niko kwa radio, niko nafanya kipindi waga, na nikitamalizia kipindi changu waga nazungumza hivi, wasanii hatupendani. Ni vitu vingi vya kurekebisha kwa industry ya music. Hata kama wengi wanakuwa wanafanya wanafumba macho hawaoni, kuna vitu waga naongea nasema hivi, why wasanii tusijiungi pamoja tuwe kitu kimoja? Leo angalia ma DJ wako fasi moja, unaelewa? Kama wanafaaga vitu na vinakubalika, wanaandaa show na watu wanaitika wao peke yao, ni jua lijiungaga wakaenda fasi moja, wako na umoja kati yao. Lakini wasanii hatuna umoja, na ndio maana kila kitu tukikifanya mara nyingi huaga kinakuwa na kasoro. Hivyo unajua wengi watasema wao niliongea pumba, lakini huu ni ukweli nakwambia. Wasanii hatupendani, na wakati tutapendana tukikuwa na umoja kati yetu tutafikia fasi pazuri. Hiyo ni anaweza hata peke yako ushagaona. Yes. Kitu kingine naweza nikasema ni kitu gani? Wasanii niko naambia tuko kwa inchi, si ndio tuko kwa industry ya music. Mimi nakuwaga nasema hivi mara nyingi. Why hatuwezi tukapanga hata tuwe tunakutana mara mbili kwa mwaka? Tunakutania Palais des Arts mara mbili kwa mwaka. Wanakuwa wanaandaa mapari, tunatoa pesa, tunaweka ma vitu vingi, lakini why tutafuti miezi miwili tu kwa mwaka tuwe tunakutana sote wasanii? Sote tunakutanana, tunaita watangazaji, tunaita wanani, tunaomba hata parade zao, tunaongea tatizo ziko kwa music yetu, unaelewa? Tena bila kuogopa unasema tunyooshe vitu zetu viwe hivi, wewe enda hivi, kama ni mwalikosia adabu mwingine unamnyoosha na unamchana, unampatia unamchana, unampa live. Hata watangazaji kama ni mtangazaji mwenye eleweki unamtaja pale pale bila kuogopa. Sikufichi, tukifanya hivyo kuna vitu vitaweza vikachange, na si ati vinashindikana. Tukimaliza hicho kikao tunatoka tunaenda pale tunachangia kwa zile pesa tumeweka fasi moja. Kila mtu anjinulia soda na tunachangia. Lakini muhimu kile ambacho tulikiongelea pale kina change mambo mengi. Na kama kisaidii sisi, itaweza kusaidia wengine huko nyuma. Kingine kitu, tujitahidi nchi yetu iwe na festival. Singine nchi ziko na festival. Why sisi hatuna hata vipo? Nijua tuwezi. Ni juu tunashindwa. Ni ule umoja. Siku tutakuwa na umoja kati yetu na tunaweka mawazo fasi moja, kila kitu kitaeleweka. Ni hayo tu. Na upande wa hapa nyumbani, ni msanii gani ambaye wewe mwenyewe ukimtizama unajisikia uko fresh sana kwa kumuona na unapenda kama jinsi anavyoimba sana, au kesho unatamani kuwa kama yeye? Najipenda mimi peke yangu. Kwa nini sio binafsi? Mimi najipenda kisi naimba, najipenda peke yangu. Kwa nje ya nchi. Lakini nina ndoto ya kufika pahali mimi nataka. Kwa nje ya nchi ni msanii gani ambaye anakufurahisha? Kwa nje ya nchi msanii yote ambaye anaweza anaimba vizuri mimi huwa ananifurahisha. Okay. Kwa kumalizia kipindi chetu, ni kitu gani ambacho unaweza kukiongea na ukawaambia mashabiki wako, mimi nalijua napenda hichi na hiki inakuwa sikipendi, ili kwa ule shabiki yako ambaye anakupenda, anapenda nyimbo zako, anapenda nyimbo za Bujja Flavor, akakisikia moja kwa moja akasema basi siku nitakutana na msanii huyu nisipime kufanya hichi kitu kwa sababu hakipendi kabisa, au niweze kumfanyia hichi kitu ni kitu ambacho yeye nikikimfanyia naweza kufurahi zaidi? Mimi sipendagi mtu wa kunisingizia unsegenya na niongelea uongo vitu ambavyo vya umbea umbea, sipendagi mimi mashi. Yaani ukinisingizia kitu waga na change na nakasirika kabisa na jam. Unapenda nini tena kujua?
Niko mtu napendaga shauri ya wenzangu na napendaga wengine wanishauri. Na niko mtu sipendagi ni kwaze mtu na yasi ni kwaze pia. Ni vile vile vinazunkia popo. Yani peace peace. Peace peace kabisa. Niko mtu nina peace. Na waza hujawahi kuona mambo ya beef. Lakini sipendagi mtu anichokoze. Niko mpole lakini ukinichokoza. Sikwagi mdogo na mimi. Aise basi ni Rally Joe ambaye kwa siku ya leo katika ukumbi wa Gera Plaza ambapo muda punde tu anakwenda kuperform. Utaona performance ya kwake. Ni msanii ambaye yuko fresh na weka kama kawaida. Nafikiri kuwa mnamfahamu, ni mtu ambaye anakaza katika Abuja Flavor. Ibra pamoja na Rally Joe, nyuma kamera niko pamoja na Gaga ambaye anaifanya sanamu yangu. Mimi na Rally Joe uweze kufikia popote mlipo. Nafikiri ni mengi sana umeyasikia. DJ Libre, voici. Yes, sir.